السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. handisema ulo yangu handa ndotene tekelezeo mhono wa Tanga wahema isilamu kamil na ikominote komorie kamil haina mahalanuwa jihundao rasiru lo hunu Faransa rowa loze sinindo haji homsi bamziro wa honda nanoa na nyasi wakawanshohar momjiwanisi Shibeka o karna ujwa hukusi sharambe wa mahalan fulan au wa mru fulan shanda si kominote kamil ne maisila. Abunga mgu narinike kawlu thabiti ya hamba alhamdulillahi rabbil alamina inna lillahi wa inna ilahi rajion. Ode mada handa anaka yutekeleza wa. Na huombe ya zefami Zaho wanwala mnyezi mgewa nike imani, wasubirie, wajweho kazilalizo mnyezi mgewa wanzishia, baiko wazilatilizo wakaulindia shazilalizo mnyezi mgewa anzia. Kwezi watukufu ngamina madambili, ikawa odabo ya kaa madambili nzi kususao janibu mbili, seka uladhi mikeo madanzima. Kwezi wa Komori masi wa mane ze madambili na nzonzi detayemba vanu doka madanzima hajani bumbili ama boshoe risalainu heste hine adab ne mwana mkomor uono zirisao zito nikensi yahe suraya. Ntuzi vitaki siyasa kenga mnemo janibu ya siyasa, ntuzi vitaki siyasa kenga mnemo janibu ya puvaru. Shanga mwone soka ngaziri sao, kazu ni kamsura mwema wa hoa lone puvaru. Ngaziri sao, kazu ni samsura mwema wa mbongo wa remawe puvaru. Abwe karendo tafsiri hao. Awenzi yatu nga ipu hawa sheo pia. Rowa lonio we rumao. Rowa mbongo aremao wa rumao. Msujela na accident ni anji ya vana. Yensinge ipu hawa sheo. Ya heze tartibu mbizi virao. Walone yezi neze tartibu mbizi virao. Za huwa mbongo are mwenyezi. Abozi kiandibu izuzo mbili. Kwa atu riba iliamba tanafu itoka wensi sodo tukangu alipulia wensi sheo. Zenongo za vira pari oskwa juzi. Zile kazija puwezi sheo bahi. Kazijave sa puvari ya ho ware mawenyezi. Zilaziri puwa sheo henti kami. Kao. La jutsilo handani. Ngazibirao. Shawana kanzaribu imatori woni. Uka yensinge puha wo sheo. Owalonio kwa tuunda solisyo ziyo pule fusheo uwa hundao. Owa iremao kwa tuunda solisyo ya uzia wa hunde manier mandwaji ya reagisa. Ito daya. Panwe manana mweza vizido kazi la ziviri ziviri. Kamjaona bavira shanzi mambano mwito kawa wansi. La ifo shanje, ifo truve dotro mwanyo ou dotro solisyo. Shati lo kontuinye ufanya solisyo e kao savu raportera rien ditu. E vuganyere rien ditu. Et vous gagnerez rien du tout avec une réaction pareille. Donc, allez, je dois parler ça, le cari pas ou un t-shirt. Il y a un rica ou un siassin qui ont fait du mois d'étoile. Ou un beau valant ou un poids ou un t-shirt.
wode rais wa henti ya wena jamae imamu ya ave wavale jamae menyeha. Donc ce qu'il faut faire si les fans chiaozi ce qu'il faut faire c'est de trouver imamu mroji ya swalize kama tu ushinda mam parisa au kama tu ushinda mam nde zumono masula hadu menye jamaa. Halafu, nga mtendona nisejani buya wanguika ongu arema wehezi. Mana wanguika ongu arema wehezi, hapolitiki na zindo nai, yode jani buya hangu. Shami me jani buya hangu, tideya hupa sheo. Donko, saiki ukanga bo jani ibu, irema wehezi. Heze mbizi jiriyo, heze sarafa mbizi virao, yode parte ya hangu. Shejani mwipao sheo, wambongo wapao yezi sheo, na banangu waripulao yezi sheo, yon nzi hata. Inu wadone yezi. Na watu yunda sheo, yon nzi hata. Iyo nsi hata. Ukayezi nga zumbu ndofa ume. Shemnungu kamnungu kono fa ume. Ike uwa kati aladhi mundu yonre shewo. Yonro tukufu. Enisa mundu yondova na wada wapula o shewo. Haa, nsinoto ukayezi yomimi. Lafu tika hanza. Baiko arantina lise video ina mono wanwaili do wanji ya vangu shamisi do kansi nilindie wakamduka unge jopari hana watu hidunga vangu wajua hidunga apre ya mjio harumu mnofu wahema udhon ya hangu haukazi jani buzini zombili kabati shuwa lo namba uwezo hata owaire mao. Kwa tine marifa no uwezo wa hehali wale mwezi rumonani. Kati kufuru, kati upuwa shewo, kati ufeze hienzi. Gamnaone sebanga sihunu, zenti za Afrika kangone, maprezida wa rumona hizi zenti za hao. Bayu kwa hawa mwezi mwaja ilianga wa winji, kwa zenti za Afrika, kawe maprezida wa sawa Bimato, wa sawa Rambuha, wa sawa Mujo jele ya tuike mwengu ni muharu mazenzi ya hizo kambu wa wenza. Shakabati nti Afrika kaongo wafanyao etu abiyari ifanyao. So ni medunia. Ya uwone hari unge mdondo rijuhere mba ndora atako barunwe prezida wa henti ya hatu ya liyo. Rimtu wezenguwa rimpesheo. Rahanja wa nanti lohu miafanya zenongo hizo. Izo ziwa bakisho malahoni hao. Ila bade opozisyon lonyo ire mawezi ya hazali. Walo nizo, haina usiku, ritone wa harume dunia, pari, ya ukarifa na mdondori ni ratayo hera isi wa hee, entia hatu ya liyo rimdende na hii. Ilatiki politiki hata. Ele nwe kanga nina marifa ya uranverse guverneme rumonai. Ya uke uranverse hekali la upuasheo. Nga we experience politika. Nga utandla mwa kidiplomasia la adhimu urumishihe. Shaula wahema salu vane bze kagali neze joho za wanda ratahu banwadi yo. Laka mjona nsi Afrika ya fanya zenongozi le katindasi. Abo hauta hantikemle haku. Eka inu opozisyo ya utaheto we guverneme rumonai. Enaba hundi hesualisyo nyindwa jibaini ya disi wa ranzila mduwe milidizinefu hata naba hake jashinda ya ashanji. Kajashinda ya ashanji. Awa ifo parahane metodimi nduaji itodaimu. Abo kabalangabu warono kangare ndonai. Ya wari fede hiyo kabla rifanyona wika o hata nukwa tuyelewa. Donk, ifo vaparihane solisio nyendoaji. Otovada bulo lawe, umposhe wa ula ulawe.
Na mdono upande wa hondi kama kwa sutunea buhirne. Yode haki ya hani. Chapokuwa nwambongo ile mawe de haki ya hawa. Shabano wa isutene uko atu isutene hambano ngu ikaonge wanesa ufaida ya wandu ikaongo wa mbongo na guverne mangu wa isutene. Ukangwa wa sawanawa la rambo ngu wa unojinga. Tuwa na mnungu sutene guverne majuha haya wa menase ha torea ha lahua ha. Epa langu wa isutene. Pa langu pihoze mkuni za huka wala wepa wa shewa wa pweshewa. Bala ngo pihoze mkuni za huwa kaza na huipashe wa pweshe. Ma, manangu tuwa na mwona ya heya. Yenge maje iho. Yena mje iho kanga. Ye bala bala ngo sutene hindi balala matoreyo. Ye kuchunjo kwa harume dunia riliyo yu. Rehijabe iko wadu jabungu wadu nasiha wadu wadu la hasar. Shauwa kuja mdashicha shila shewa. Se sas ki fo refleshir. Ngo toreyo banga wena ezi. Ngo toreyo ambe nito mahala nifula. Ewa la wehija. Mbashe uwe hunda hindi. Wajwa funga matalani. Yabo hundu shewa hindi. Wajwa ukoza. Yabo hundu shewa hindi. Abungwa uguverne hindi. Ya hawa nga itibitisha wazi lazipariha kai guverne mangi yobano. Ya wasasine wano. Toko mimi tijuwane sauka. Nyezi mgarere maopozisi wadu ukangwa wake maopozisi ya ure maguvernemendo na isha wa propoze nongo ijo hauni ensi. Shikada ni opozisi ya heze kufuru. Nompusa ndu ende wapo esheo. Nezejo hone zidagile za hendaru ende wa shireme shigoma na sambe ili wapo esheo. Ila komino tenda ila de komino toko morini. Ibala za barini ibala nwa za hoi prezida wa hensi ya hawa mdende na ya abo hundu shewa hindu ya abo shanzi politiki hindi. Nabi ya politiki wa shanzi ya. Nabi ya politiki wa shanzi ya. Ya abo husozo ya nsi. Ya abo hutoa zitabuzi lobo nsi juu. Ya abo hutoa la mungu. Ayanditu. Wahowe ya wambonga wene puwa. Kutuo no kaba na mine puwa shanga mino pule fushea. Banwa mine pouvoir changer un poule cher. Qu'est-ce que je dois faire pour changer une situation comme ça? Jone sanfone kawo hadithi yotsi paro yamba shambwa jelati ono juzi ustaz Said Harun harudi hayamba. Zilapia davokora isiazali. Uhonda nane hawasio hukara isisha hata nawa hakuja honda nane hawasio kana. Na waziri wa kweli. Sepul sana. Amru dolo ola. Gawa walolo wazanga waka ondola na tamahajana waka kwa zaaji. Bayo hukiri mfaumeha honda neha wazwa hufau umesha waka kwa kana mba. Tana fuito loto kangene isima hufau. Masikini zole za uhonda raisi ya zaaji. Sina wangu, wagoa hufikiri ya wahambi ye ziri sawa. Shangawe na wangu, ikawe na mungu sauna ya jame, ya mchele wa hojae, basha ya hejae. Lajaze basha ya haha, jazo mchele wa henza, shaisha wa shahoka, gashendo shepulwa. Nusikudo ujau harume dunia. Mabani hao watono kaujambo uruwa mahi wano nepeple hao. Nesukuto jo harume dunia. Mabana watono kaujambo vitu azichonchoro wani na haruma kanali na hindini. Hautazi wepeple hao. Ndongo ika hao kuchuzona za hunda. Bani hao wae Afrika fanyo hao zufana za hunda. Eka uo mzingiza kwa tu hambo kaze langa ziri sao. Renga. Conscience wewe mwini. Sa solution ya gazi lazi tozi. Awutsa he wangu wagoo hutangia. Hata wapare hane solution. Bezi solution ila. Ila kaitu uwe sashe wo hata.
sanda baka uwa nwa hoa wenji hatowa lo huu mabongo wa suteneyo lo haruma wa lo huu shakwa tu wona zila o haruma ma jurnali kabuja hunu hufanyo ija zila kwa tu soma zi ma jurnali ya hii ma jurnalisti ya hii Europa wa pebli yao zenogozi hundawe kabuja hunu zone siwa zilanga zipa hoshe donko yode mana wako mimi nga mambo o walo opposition kwa tu stehi enzi o walo ne pouvoir kwa tu stehi shila sheo shaha o shaho kanga ona pouvoir shawo zingi zanyi wandu ikawo mtso wana zina babu wano kaina utimizi ende miyari wano nga wajo uhe ya mgu wano na hika wati hata mgu joshida unde satwa ya kalimanda hafu ya ushindaji muzimu nabawe chodo tukamu kuhaba na ala huo ya tore ya bubai arabu hawania abu haurengeza yezi abu haushangiria yezi johaba na ala huo ya de wenda hula rujo huo hepasporo wenda hula rujo hufanja sha nitsi dokana haja na ho ka pie kanga mwangalio haro mwazanyi dozi no pia mi watore ya pia tsamaga mdohoka wala wa mezi wa ajaba wa ishaula shilio sha sira ka ulimale kunu ruhumezi sonko rishingeje nyango e shamba shijo walwa rakaya wa ndo alakarja wao silmarfa na hizo ritawa ukaya kasina rikao sigi kumbutsonya mabangu inkabwea heo ule meza mkatali kumbendani mabangu ule mnukabu shamgu ufune hali ya alimu bori lini karjafune hali ya alimu yoni zumguanza hawa shake inauri ruhusuri ingare uwanduwa pao shewa wallahi ni uwangalia harumanruku mewahau harumazani dozi ni watowa nazibiwa ridekasi mdo ajabo na warongowa wandu alami uwe sheloka njaparo na hata inga mzima wakatira kaenda zendi zaranzi 2015 hatari jari wasulize votizi za 2016 donko miwano kano maba hawa isha afu shele shahula wajia utuwa ni mwela tababa haini wade zaha shamdo amanda ame hali na arumishihe siyasa hamvu hano siya shaka inahu nguhusu tsene zendo na hii njenzi pange nizibahe pentu na bengi zonrongi zonai stahi yangu nawe stahi yangu neye stahi yangu nensi yangu mjozifani sha sama mpesh pao hambia zendo nai franchimanga zendo nai danga liele lo yezi ya kami waitola merseneri ya la wanze ajaya wendo anza afanyo kutete sha uomgu mzade mabele wakachiri yambari hesa harengwa wotaji hafungwa baraka haruma udoha kabamba. Il a rien fait du mal. Il a rien volé pour l'État. Wa saidia zilo kabalangwa ono karibalangwa wania wezi walangwa pao sheo. Walangwa pao sheo. Watsamed Abdallah Muhammad sambi ujwamba waka president amanda ongo mfungu watijo shamrumzade. Ndumzali. Donko zilada zila fikira mbi usaribi wao, zirendu wao, ikawa mbese ya kato onji miya hama mbese zila tezi nji kutuzi juwa, shahazi chingo ufanyi wa ujodo wa wazila wa mazila. Abongo ya ifuwa pari hane solisyon. Rants. Ndwa wa henu wa risalani heri abu raisa zali. Wamshemele wao hawa katoka handisa ya siasa yao urudu rejee pouvoir aman ne diaspora ala hakika madi hali na hamba ezendo na itina uziba hapa ntuli na binga zibrieo nono gizo flu kabati aman kushemele ya diaspora diaspora ala hakika irende hokaya yodo ya duyahanda rendo onani ne diaspora yufanya confiance ne diaspora yubaha ne diaspora yende mbio
fale pai ke aba hevne diaspora ene de hoka do de ne mi lo aba hevno harme guverne kwezi ni sura zene fanya video weekend fanya video mbese mwezi rakanu haonesa mbabe hadi ya politiki endao hunu a kapitani Ibrahim Traore mbashulo marahabandu ikawa warenge video wa ila wa itablie na uombea habari za Komoro na Komoro Info na Facebook FM sanika ufanya mna video nga mwameyo nga mwatao msaada wansaidie wani publie ze video za hangu shanga mina nongo ikao nga mmeyo tena e video naifanya ila nja vize mndu nja vumbu wa mndu shatsone titra he video kazi okaya ngono bwazali ngorongozi wa minja kamba mndongozo skamba nongo nje mazilo harumansi ya kiafrika mandasi nga mombo ngwa jelezi jewo konsijuu hatu. Donc il a dit la provocation de ningo fanche je ka hamana wa rami hunuti ka poache wa uti ka vunja ka kubwa. Donc zin de mana boko le longa musho kazi jani buzo mbili. Kabati renda wondo kabati enda wondo gouvernement ketu enda ndo e solution yi. Il faut trouver une solution. Ndo wananyu ho do ana shewa ho do ana nashwa ho do waze wa ha. Ikawa wa periode de campagne ka wa shamela amba Allah Allah monsi de diaspora. Lelo huwa swili. Kama zanua he diaspora. Kura isazali. Urentu anazigume wa atungu wa uloho na uloho rumazi ni doba ila side diaspora hii huwa ni awilade diaspora wa vesa wa mruze nafasi za huka pula shewa. Tizaba bahala wanu alata nguwa wa honu. Misafara hawa kwa uja hundaka ukamina wa honu na mda njadi na azali hopari na ha? Owandu wala kutina tamzi mawaparumon. Shamza mbondo kalada ala mabaha ikawa babo wale vushelaha ishahula linukawa wangu wa otro ni mwela tabu. Rudishei kipu ikawa ihu pangando ihu saidia. Pruganyele puvaru. Shanzuke manzaniwa he diaspora. Bora isazali. Pare diaspora piyekeyo ya haho. Baba nesha hui ladhimu kenishu ambe shinde sha hangu de parti ujua haba oyi wa serse de parti ya hangu. Shakantil saji le non de diaspora siwa haho pia. Shosha huashu jokaya. Estehia honge jokaya. Mahadisu ya fanyo duratago shi ze negosiasyum zifanyo iho. Wallahi kabats, mabagyar defo kabats, wangu wajo shinda wa husaidi ya mdusenti ye kati de diaspora. E diaspora ijo kasufiza. Duzi huishi ya tito harume video naifanya ila, ti hunike nombro de entreprises kriye par la diaspora gine. Kwa kapiteni Ibrahim Traore ya tanganye diaspora ya watamhononi. 2800 entreprise kriye par la diaspora. Pane mana lelo, praisa zaadi, le chimbola hako amani na diaspora, amani na diaspora. Ika odjeja ema opposition lo iho wenao, nga uwanzani wawo hakurahanu wali ulonu wane diaspora ya hali wawrenu wawo mbihunu. Pensez pourquoi ça. Tengez au cas de l'hakika, ou alors, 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 c'est un biais de Dieu, c'est un de Paris, c'est un amèze, c'est la question de ta biche. C'est la question de ta biche, c'est un même bani, hein. Wanyi nyingi mabonga msutoneo yezi.
Monoka isu msadam segi awe si dokum dokan su armaze ni domo itore ama beka ikam chama halen fulan. Ila da wopi am so juezo msaha so do so ka bala dimna faida nafsiya wa himna biye nimna tike nimna jamradowa. Shesa dokan go su tene. Yes. Kaula dimwe mi hono ho ke miraji u hamare. De Jesus tu nem este filho. Já se doutoreia. De mano com esse o tukufu, na kawone sokaya. Kojani buvani ambao kadoka ifanya ronga ifanywa nani. Matoriomlo na wini yezi, si de solution. Otovada bumlo nwe, ni ma opposition, ya hopa wangu. Inukabla vili randi na disone vanu abomdu tijua mdu fano eksplora ni menye video almuradi za kamuhimu dizodo wone soka ya zijani buzini zombili haina jaribu inende atualie strategi nindroji wasutone ya zina ndewa atse kiburi ne matoreyo waone solisyo nindroji yoka yeziwa ashewa este hilo. O wairemao na wendewa mde strategi inroaji warumie bainu wa yandi sarantinda balata na wahano kejara inroali ya nongo. Izunzo habari kwezi haukawa mwono hama besewe mdufanyo ekspre inukadwane mruani kupiawe video banu na huntabisha. Ntijonja atinongo za mlunai, sha ze janibu zinzo mbili, ni mandi saranzila ndwe mildizine fuata nabaha, bora atu ushindo mnda, izo rita hao na rashanji zindo aja. Nyinyi msutenewe yezi, nomto ushinda mwaziye jazia, na mnetse matoreyo, msahe solisyon, ya ushinda paparehane hali okaya, era isi mkomori yeja hunu ya kejire mara isi bani hae shahina tuwa mahane na usiku aduja huna tuwa mbongu gungwa na lafarini na magaya baba le shipu hao sheo denti ya hatu de kuminote ya hatu pakanda hawa kwezi engezi na zinuza kazi ya erja e video na kana ipanga na kanza njeni itowebano dogone sambabie politiki ya mfano na juanza ukemba kwa hatu ya he politiki kawe ya nisangasi na kenzi juru ya he problem ya heze pei afrike nese yao sika hanzanje ni onesembabi ya politiki hiyo ni onesembabi ya mashankezo yao shazi nzija rejekali inu ika uka oblige nizie hiyo na itwali endo ni onesokaya na paparhane ndazi nyinwagi shaitwabia yao magayala neze farini, neze juba za huka ritahore siri mpwesheo, kazi turi shanji ya nongo hata, nge uwandu ala pia watuwa kiri warenge hamvio hazima, watubu wende wa mzingiza beti salama hui, shami na udo manga hoi, katu mjene na bandongo, katu ufanya bandongo, chodo tokangu lipulwe ntisheo, nga ripuhosha uhasu antipia, uka siri fanyo zila, nuwarono malaba, ya ufanywazi ila yenguzo unumzaha nongazi mpwao sheo donko ifo parahane solisyo nyindo haji ya politik ifo parahane solisyo nyindo haji ya ujere guverne marudu ambanga sinayezi shaitike ne madharao ne matoreo banda lhakika balanga nina jimbo la yezi shanga nina upulefu sheo kanga mpwao sheo soni mwema bani hanu wa hezi ntizasa ya pakada havo nga mwombo khairi. Na uombe ya mnyezi mguya jangie, emwanamshu wa hatu, mdumusha hatu, janini. Vanuya diyola we haunono, nano wanaanya, ranzar shimedi, no wanaanya pia, no waze wahe pia. No wanduika uware nguwa, wadulumishia uhe kalimu, ho mambo, mnyezi mguya jangie. Vajemo wa imani, wahe madhuwa mana. Waonoka zoti haki, waonoka yoti de solisyon. Wajemowa imano andwa wapuliliwa.
wakubali ukayaba nunti vahau wambu wii vahau wamba wano shangu kawonde pia wazamba ilali wanesawo linzina da wakasi na demokrasi shazi tabia rizia shiyo walasi na jimbo ngilo jawo kaombe seyo misamjo jani hivyo siku ni waneswandu wabiro wambasi na independent ni waonesembabi uka ngabo klenne kanti nga wanizo wabu nga independent shaikaze la klezozo nne nsi kwa ati nizo ya wani kwa statu ya kiritasi ya kwa ati independent donk le peyi kaongwa wekali hiyo nga waneleji mbo la independent shaka kwa ati na independent safe la parti de Komor gasi mwengoni mwenti kao ngariji hadao na independent shaka kartina huka kartina ze la klenne ya ladi morkeni hizo pour etre independence iyo mpango ndo janu ni wanese klenne ndo ganzi ditayeba nuka ikangizu harumanti ya wenti yungi ya independa shaikawa makinzima kwa ya jambeka kwa tinizo zonine ya mungo wa unajimbo shaka kwa tia independa donk kartina tilo independa au kaka kartina hata la klenzima ze la klenne ya ladimur kenizu yungi ya independa mesten politika o gamdo jani ni develope zinti huzi jawashan tujuwa ndini wasalamu Allah alaikum warahmatullahi wabarakatuh walafwa minkum.